Sip friend, welcome again to my channel. I'm super excited. Thank you so much for always supporting this girl. May Almighty God bless you. And today just wake up with some surprises. I don't know you, wherever you sent me, your pockets never get to dry. The tips helps me in maybe supporting my studio or supporting me in terms of bundles. So may Almighty God bless you. Back to our normal business. So today I've been going around in all our social medias. I just came across a certain video here from Limuru. There's a certain girl, a very beautiful girl, who has been doing Vampire Diaries from Limuru County, whereby she exposed the governor wa Matangi, ambapo ameweza kufanya vile wanafanya. So something came into my mind. Yani unaona place tu ni poa sana. It's a prime place yenye maendeleo ikigrow itasaidia wananchi ama Wakenya kwa jumla. But due to greedy leaders, they don't care because wao wako na magari makubwa makubwa wakipita waski matope, waski potholes, so they don't care about the common mwananchi mwenyako ilo eneo. So the barabara ukiangalia, it's in a very bad condition, na wakati unaangalia kile kibao kimewekwa hapo, Kera ndio imeweza kuchukua hiyo contract. But I ask myself, hawa watu wangekuwa na ubinadamu ama wangekuwa wanapenda Wakenya wenzao, at least hata kama wataiba, waibe, lakini wa make sure wametujengea barabara, because in that area ukiangalia vizuri iko na some shops, but due to poor road transport, mashopu wazizi zikafunguliwa. Definitely wenyewe watafunga, waseme hapa ndani atuwezi tukatoboa kufanya nini, kufanya biashara. Itabidi wapeleke the other side. But wa Matangi, aogopi, aoni hiyo, wanaendelea tu kukula pesa. And Kenyans tumenyamaza tu. And that's what we have been saying. Watoto ama university student wa Morara, please, let's continue exposing this government until wao wenyewe waibike. Because kama sisi wa Kenya tuwezi tukaongea, hakuna mtu atatupigania. Trust me, sisi wenyewe ndio tunafaa tujipiganie. Hao watu hakuna mtu atakusikiza, sisi wenyewe ndio tunajua shida zetu. Tujipiganie. At the end of the day, I know God is going to answer our prayers. Hakuna vile tutapigana, tulie, tumlilie Mungu na tuache. Hapana. Anyway guys, I just want to post the videos za huyu msichana, muone venye ameweza ku expose Vampire Diaries, maybe to motivate someone. Mali popote hupo, when you expose such things, at least viongozi wao wakiona wataogopa. So our students, please, let's continue exposing this lot and government. At least tuendelee kuonyesha kwamba Wakenya tumeamuka, na vile walikuwa wanafikiria watakuwa wakituonga tunapiga kura, basi pia wakienda kwa wazazi wetu wapate tushaongea na wao. To cut the story short guys, I just want you to watch these videos. Hapo kwa comment section tell us, are you supporting the girl, whatever she's doing? Are you happy with our youth, whatever they have decided to do? Are you happy the way we are exposing the government? What's your suggestion on this matter? Anyway, to Team Cyprian, I love you so much. May Almighty God bless you. Let's continue subscribing. Road to 200,000 subscribers. Much love, much love. Governor Matangi delivers. The most ironic part about this shed ni ati hii barabara iko pamoja, place the same na hiyo shed iko Mugutha Murera Road. The irony is that when they say the governor delivers, apo exit 13 behind Spamol, apo Wakairu, When he says he delivers, what exactly does he deliver? Look at the state of this road. Angalia tu hii barabara. It's high time watu waletoe spinach wapande. Juu hii barabara ni shamba. And tulisema Morara cannot do this alone. So I am Morara student index number 6. So the other ironic part is that MP of Juja, Mr. Koimbori, anaishi place. And anapita ngapa na V8. Ama hizo gari wadau hazisikiangi mashimo. Ama Morara kuja tuambie juu labda akona viti, labda hizo gari zikiangi mashimo. So it is very sad to see that wao prominent people wanaishi place kama hiyo hapa hii estate inaitwa Green Ridge, na barabara inakaa hivi. So tuletewe spinach na managu tupande. So this place the investors are running away and thinking, chini ya hiyo shed umeona watu wa boda wamekaa tu chini, they are just idle. Vijana wana kazi, kwa nini? Hii place ingekuwa prime, ingekuwa busy, watu wangekuwa nakuja. Investors have run away, meaning there's no job for the youths. So youths wakikosa kazi, what do? They become idle, they become hopeless, wanaanza kunywa pombe.
Yani they just run hopeless because there are no jobs because of poor infrastructure. So, Mr. Koimbori, when you go home and you sit down and you have all that money in the pocket, and when you go to parliament, unataka kupass bill, what do you think of this road that leads to your own home? Governor Matangi, when you read such shades, ati watu waonda wakae hapo idle, we're doing nothing. Vijana were doing nothing. What do you think about this place? What do you think about Kiambu County as a whole? Why don't you make Kiambu County a place to be proud of? When you see such place, you just get disturbed and wonder, why do the politicians do this? Why don't they have the interests of the people at heart? Because kwa sababu hii barabara ikatengenezwa, hii place inaweza kuwa prime hata kuliko Kilimani. Vijana wanaweza pata kazi. Haya. When you look at so many joint ahead here, zimefungwa. Vijana wamepoteza kazi. Because barabara ni mbaya, hakuna customer. Na hakuna mtu ako willing kukuja hii place all the way apige hizi mashimo, akuje a invest such a place. So what will happen to the people of this area? They will not have, vijana watakuwa na kazi. They will be idle, they will be hopeless, watakuwa, yani this place haiwezi grow, jei barabara. When I say joints zinafunga na investors wanapotea, this is one of them. Investor alifunga, vijana wakakosa kazi, kila mtu akarudi kwao. So when you ask us why we are mad because we have no jobs. Pesa inakulwa. Contractor anapewa pesa, anakataa kutengeneza barabara, anaenda nayo. So when you say but you deliver, what do you... Haya, tuangalie kibao ya Kera, imewekwa hapo vizuri sana, na uangalie barabara. Haya, watu wa Mogodha, I'm back to you again. It's Ecube Nyawa, Ecube Beauty. Student of Murara University, index 006. Haya, ukiona hiyo kibao, jua kuna pesa ilitengwa. Mabilioni ya pesa ilitengwa kujenga kutengeneza hii barabara. Na vile unaona the state of the road, unaona imetengenezwa, imekuwa highway. Iko na maka shoulder. Haya, ndio hii pesa pia ilitengwa ya kutengeneza hii shule, hii Mogodha school. Haya, sasa sisi tuko na kashida kamoja. Tunapenda our oppressors so much, such a way that we keep electing them back. Yani we elect, angalia hii shule kwanza. Walieka gate, wakasahau fence. Kama umenotice ina fence. Na pia kuna tanki kwa hapo ya maji, I think ni ya 2 million. So as I was saying, nilinasema, tumezoya our oppressors such a way that tumezoya kuopresiwa. Unaangalia this state of the road and you wonder, watu wako hapo wanaona hiyo kibao wanajua hii pesa ilikulwa. Na there's nothing they can do. Kwa sababu sisi tushazoea kuclap. Tumezoea kuclap at every little thing. Hata kama tumeopressiwa, we are used to it. Yani tuko used to bad things. Tuko used to government na kula pesa, and there's nothing you can do. As you can see, hiyo ni junction. Ndiyo hiyo super highway ingine imeenda hivo. Wacha sisi tuende na hii naenda kwa police station. Ndoanda, nisinawambia polisi mukiwaita saa uku. Wanakuja na 2 minutes. Hii ni super highway bana. Kwa nini tumezoea mediocrity, if I ask? Why are we used to mediocrity? Unaona tu pesa inakulu, and there's nothing we can do. Haya, let us check this dispensary. Wow. Hii in the state of the art dispensary. Hii hata kanza mnatibiwa hapa. I'm so sure haya imejaa madawa. Na gate hata ni ya remote, as you can see. Gate ni ya remote. Dispensary ni state of the art, imejaa madawa. Hii yani ni watu wa Mogodha mnanga mashida yani. Yani hapa mtoto akigonjeka usiku, alafu imeandikwa let's make Kiambu great again. Wow. Kiambu is very great as you can see. MP wenu George Koimbori, Juja constituency, ameamua hata gula hii pesa, hata hiyo chini ya 2 million. hata unaona there was once a highway. Hata Kalami ndo kao kondoako. Kakakulwa wote. Yani there's no development that is going on. Na tumezoea. Pesa inakulwa, tunanyamaza. And then to show ame deliver, ame waekea kibao hapo. So next time sisahau kumchagua.